Leo mambo vipi? Ja, leo nataka nielekeze kwa nini mara nyingi ukiingia kwenye kuboost muziki ghafla muziki unaanza kudistort. Unaanza kuyumba, unaanza kukosa nguvu. Watu wengi wamekuwa wanapitia changamoto na huwa hawajui namna gani ya kushughulika na. Kwa mfano kama hapa naweza nikachukua labda lakini yoyote ili niweze kuboost huu mziki ili tuone changamoto inavyokuja uwe na kujaji. Nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukashughulika na hili tatizo. Wengi sana huwa wana boost mziki wao na mziki wao ghafla unaanza kudistort. Ngoja tutumie hata pia hata maximums pia tunaweza tukatumia. Muziki unakosa nguvu, yani unakuta sauti ni ya kawaida kabisa ila muziki una distort. Sasa ngoja leo nikuelekeze namna gani ya kudili na hili tatizo. Kitu cha kwanza kabisa, tuna kiki yetu. Ukisikia kiki, kiki kina sound katika stereo. Mara zote kukiwa na kiki, kukiwa na bass, kukiwa na kifaa chochote ambacho kinaimbia kwenye bass, make sure ukitoe kisiimbe kabisa kwenye mfumo wa stereo. Mfumo wa stereo umedesigniwa kwa vifaa ambavyo havina bass, kwa mfano vinanda, strings, guitar na vingine hivyo ambavyo zile drums, I mean tumba, unaweza ukaziweka kwa sababu zinakuwa zina midi pamoja na high. Lakini kikisha kuwa kwenye low ambayo ni bass, usiwe kuweka kwenye stereo. The way unaweka kwenye stereo itakuja kukusumbua wakati una boost muziki, unashangaa muziki unakuwa unayumba. Labda kama kiki kipiga kiki, unashangaa kiki kama inapiga kama inajicompressive. Kwa hiyo natamani nipate ile limiter ili tuende sawa. Natamani tuipate ile limiter ambayo sio, kwa nini nanikatalia. Natamani tuipate hili ili nikuoneshe uhalisia kabisa wa hiki ninachokiongea. Kuna ile L2 ambayo watu wengi sana huwa wanaitumia kumix kuboost muziki. Hiyo hapo ndio nifungulie sasa muziki wote. Unapozidi kuboost wenyewe unapunguza sauti. Sasa nikuelekeze kitu gani unaweza kufanya. Hii ndio kiki yetu.
hakikisha hii kiki hailii kwenye mfumo wa stereo. Kama una plugin yoyote ya kuua stereo iwe mono, itumie. Mara nyingi nikiwa na mixia kwenye miziki kwenye program nyingine, huwa napendaga kutumia hii hapa, inaitwa stereo imager. Stereo image. No, sio hii. Inaitwa stereo. Hapo nimekimbilia hapo. Okay. Nimesema unaweza kutumia plugin yoyote. Kwa mfano kwenye kuku kwenye Follow Studio kuna hii button hii hapa chini. Hii ndio inayofanya mziki uwe stereo, mziki uwe mono. Kwa mfano, kiki yetu ndio hii. Naona eh? Ukiupeleka kushoto ina sound stereo. Ukipeleka ina sound mono. Sasa mziki wowote kiki haitaki ku sound stereo. Iweke kiki mono. Afungua bezi. Nayo iweke mono. Kisha unafungulia vibanda vyako. Ukija hata ukiboost mziki wako utaona kuna utofauti. Ndio unaweza kuboost huku, inaonyesha distortion hapa, inaonyesha mziki na distort, lakini huku uweze kusikia unavyo distort kwenye sauti. Kwa hiyo unatafuta isizidi kwenye negative 6. Lakini tukifungulia kiki isiwe stereo, isiwe mono, utaona tena utofauti. Muziki kama unakosa nguvu, kiki inakosa nguvu na bass pia inakosa nguvu. Sikiliza. Yaani hivyo tu, nadhani umenielewa. Fanyia kazi, share, subscribe kwa timu na wengine ili ajifunze.